Kwa majina naitwa Elisa Kamaba. Mimi ndio nilikuwa head coach ya timu ya Masters ambayo ilienda kuwakilisha Kenya kule Perth, Australia. Na tumefanya vyema, tumekuja na medali 10, dhahabu 3, fedha 4 na shaba 3. Na tumefurahi sana kwa sababu mara ya kwanza Kenya imewahi kuwakilishwa na wachezaji wengi katika hii mchezo. Na vile wamefanya inaonyesha ya kwamba Kenya tuko na potential ya kufanya hata vyema kuliko hapo. Na tunashukuru Mungu. Na next championship itakuwa 2018 kule Spain, ambao tutaanza kujitayarisha. Na tungependa sana sana watu wajitokeze wafanye mazoezi, kwa sababu tunatarajia tukishikana pamoja na Athletics Kenya watatupatia pia fursa ya kufanya trials kama vile ya Olympic inafanywa, ili tuchague wachezaji wazuri waende watuwakilishe. World ndio iko next year, na hiyo pia tutaizungumzia tuone vile itakuwa, kwa sababu najua sisi ni kama commission tunategemea Athletics Kenya, tunategemea serikali. Kwa hivyo hiyo pia tutaketi chini, tutajadiliana. Tuko na program nyingi sana za master, na hiyo yote tungependa tushiriki kama taifa.